Irene, mbona kama una haraka? Si una safari kesho, umeshakata ticket? Waje kusikia kuhusu tiketi mtandao. Sasa hauhitaji kwenda kituo cha mabasi kukata tiketi ya usafiri wa mabasi. Tumia tiketi mtandao kupata tiketi ya basi upendalo kiganjani mwako. Ingia Play Store katika simu janja, pakua app ya tiketi mtandao, chagua lugha, andika kituo unachoanza safari, andika kituo unachoenda, chagua tarehe ya safari, chagua basi katika orodha ya mabasi, jaza taarifa husika, fanya malipo ya tiketi na ingiza namba ya malipo kwa mitandao ya simu namba 009009. Imetolewa na mamlaka ya udhibiti wa usafiri ardhini LATRA. LATRA, mamlaka ya udhibiti usafiri ardhini LATRA, ni mamlaka inayojali huduma bora za abiria na sekta zinazohusika za usafiri ardhini kwa Tanzania. LATRA. Karibu mtazamaji wa kipindi cha usafiri na maendeleo kinacholetwa kwako na mamlaka ya usafiri ardhini LATRA. Leo tunakuletea kanuni za usafirishaji abiria kwa pikipiki za magurudumu mawili na zile za magurudumu matatu zijulikanazo kama bajaji. Mtazamaji, kupata ufafanuzi na uchambuzi wa kanuni zenyewe, tumsikilize mkurugenzi udhibiti usafirishaji wa barabara LATRA, Bwana Johansen Kahatano, anatueleza nini juu ya kanuni hizo. Lakini pia anaeleza nini chimbuko la mamlaka ya LATRA na leseni inazozitoa. Mamlaka ya udhibiti usafiri ardhini LATRA imeundwa kwa mujibu wa sheria namba 3 ya mwaka 2019. Na mamlaka hii inadhibiti usafiri wa ardhini kwa maana ya reli, usafiri wa njia barabara na usafiri wa waya. Kwa upande wa usafiri barabara, mamlaka inadhibiti vyombo kadhaa ambavyo vinatoa huduma kibiashara, kuanzia mabasi makubwa ya abiria, mabasi ya usafiri wa mjini almaarufu daladala, anadhibiti magari ya mizigo makubwa na madogo, lakini pia inadhibiti usafiri wa vyombo vya usafiri wa kukodi, kuanzia hizi taxi za kawaida, taxi mtandao, pamoja na usafiri wa pikipiki za magurudumu mawili na magurudumu matatu, yanaita bodaboda au bajaji unaita mtaani. Sasa kwa upande wa usafiri wa pikipiki za magurudumu mawili na magurudumu matatu, hawa nao wapo ambao wanafanya kazi za kibiashara. Mamlaka inadhibiti vyombo ambavyo vinatoa huduma za kibiashara, yani ambavyo vinakodishwa. Na ili uweze kutoa huduma hiyo kwa mujibu wa sheria ya LATRA na kanuni zake, natakiwa upate leseni. Hapa naongea mmiliki wa chombo, natakiwa awe na leseni ya mamlaka ndipo apate uhalali wa kutoa huduma ya kubeba abiria kukodishwa. Na taratibu kupata leseni ni mwepesi sana kwa sasa hivi, kwamba huduma za leseni zinapatikana kwenye ofisi za mamlaka ambazo ziko mikoa yote nchi nzima, lakini pia na makao makuu ya LATRA Dar es Salaam, na tumeingia makubaliano na halmashauri za miji na majiji kwa ajili ya kutoa huduma hizo. Kwa hiyo mwananchi ana wigo mpana wa kuweza kupata hizo huduma kwamba ofisi za LATRA au kwenye ofisi za halmashauri. Na hapa tumewasaidia hata wale wenzetu ambao wako maeneo ya mbali, ambao wako mijini. Kwa hiyo halmashauri ziko karibu kila mahali hapa nchini. Kwa hiyo mwananchi yote kama yuko sehemu ambayo ni mbali na makao makuu ya mkoa, makao ya wilaya, lakini kama kuna halmashauri pale, tumeingia makubaliano, basi ndio kufika pale akapata leseni na kwa nafasi ya kutoa huduma hii sasa kihalali, kwa sababu vinginevyo anakuwa anakuwa anavunja sheria. Sasa huduma za leseni gharama zake ni ndogo sasa, na kwa kanuni sasa hivi ambayo ya mwaka 2020 zimepunguzwa kidogo, na leseni gharama yake ni shilingi 1015, alafu kunakuwa na ada ya shilingi 2000 kwa ajili ya maombi. Kwa jumla ni shilingi 17 kwa
pikipiki ya magurudumu mawili. Na pikipiki ya magurudumu matatu, gharama zake ni shilingi 20,000, lakini pia kuna ada ya shilingi 2,000 kwa ajili ya maombi. Kwa jumla ni shilingi 22,000 kwa mwaka. Na mtakumbuka ada hii siku za nyuma ilikuwa ni shilingi 30,000 na ada ya maombi ilikuwa shilingi 2,000, kwa hiyo ilikuwa jumla shilingi 32,000. Sasa imepungua mpaka jumla shilingi 22,000. Kwa hiyo sasa hivi hakuna sababu ya mtu kushindwa mwenye chombo kama hicho kukata leseni, kwa sababu serikali imeangalia hali halisi ya maisha ya Tanzania na hizo ada zimepunguzwa ili kila mtu mwenye nafasi ya kutaka kuwa tumia huduma hizi au kutaka kuingia kwenye eneo la biashara iwe rahisi kufanya hivyo. Na hapa zetu tunaangalia hata vijana ambao sasa hivi ndio wanatafuta ajira. Kwa hiyo ukiweza kupata mkopo kidogo, ukapata pikipiki yako, ukapata bajaji yako, kwa maisha yamekuwa ni marahisi kiasi hicho kwamba urahisi upo kuomba leseni, lakini pia na ada zake ni rahisi. Sasa vyombo hivi pamoja na kupata leseni, lakini kuna masharti ambayo natakiwa mwenye chombo ayazingatie. Sharti kubwa kabisa ni kwamba lazima hicho chombo kiwe na eneo maalum la maegesho. Pili, chombo unapokinunua hapo kwenye barabarani, lazima kiwe hiyo pikipiki iwe na kofia mbili, kofia ngumu. Moja ambayo utatumia dereva na ile chombo, lakini pia na abiria. Na tumekwenda mbali zaidi kwamba huduma hizi hazitakiwi ziingiliane na huduma zingine za usafirishaji. Huu ni usafiri wa kukodishwa tu kama unapokuja taxi. Kwa hiyo hazitakiwi huduma hizi ziingiliane na huduma zingine za usafirishaji. Lakini sasa huyo ni miliki sasa, baada ya kupata pikipiki yake na leseni, pale leseni yake ameweka mahitaji yake ya msingi kama hayo, amepata eneo la kuegesha. Sasa kwa upande wa madereva ambao wanaingia barabarani, ambao wanapakia abiria, hao sasa nafikiri hapa ni tutoe wito sisi kama mamlaka kwamba natakiwa huyo dereva awe na leseni ya kuendeshia chombo cha usafiri, lakini pia awe na azingatie uvaaji wa kofia ngumu. Inaweza ikaweka kofia pale afia asivae, kwa lazima avae, na kisha vaa yeye amuelekeze na abiria wake naye naye avae kofia ngumu ili wote wawe salama. Na wanapokuwa barabarani huko sasa, anatakiwa waendeshe chombo hicho kwa kuzingatia sheria za usalama barabarani. Hapa kinachoongelea hapa ni swala usalama wa chombo chenyewe, huyu mwendeshaji na abiria ambaye anakuwa amekuwa kwenye chombo hicho. Huduma hizi zina masharti yake kwa mujibu wa kanuni za mamlaka. Na kanuni mojawapo ambayo inahusu pikipiki za magurudumu mawili na matatu, natakiwa chombo hicho kiwe na eneo maalum kwa ajili ya maegesho. Kwa unapoomba leseni, lazima atamke huyo anaomba leseni kwamba chombo changu kitaegeshwa mahali fulani. Alafu chombo hicho hicho pikipiki hiyo natakiwa iwe na helmet mbili. Moja ni kwa ajili ya abiria, nyingine ni kwa ajili ya mwendeshaji. Hapa lengo hapa ni kuimarisha usalama wa dereva pamoja na abiria wake. Lakini pia huduma hii za usafiri wa kukodishwa, hasa pikipiki pamoja na bajaji, hautakiwi kuingiliana na huduma zingine za usafiri tulionao, hasa usafiri wa mijini na usafiri mwingine wote ule. Na maana hapa tunachomaanisha mamlaka, na kama ninavyotamka hapa, ni kwamba magari haya au pikipiki hizi na bajaji hizi hazitakiwi kwenda kwenye vituo vya mabasi na kupiga debe kuchukua abiria. Wao wana maegesho yao mahususi ambayo yanatamkwa kwenye kanuni, na unapoomba leseni lazima useme kwamba mimi nitaegesha sehemu fulani na utakiwi kufanya vinginevyo. Kwa ukifanya kinyume chake, maana yake utakuwa umevunja kanuni na hatua zinaweza zikachukuliwa dhidi ya mhusika. Na ili tunasema kwa msisitizo, kwa sababu tuna uzoefu sasa hivi kwenye baadhi ya maeneo, hasa bajaji nyingi hizo pikipiki za magurudumu matatu, kumekuwa na hiyo tabia ya baadhi ya madereva kwenda vituoni kupiga debe kwa mabasi. Kwa hiyo unaleta ushindani ambao haukubaliki kwa mujibu wa kanuni. Kwa hiyo wito na msisitizo hapa ni kwamba wale wote ambao wanaomba leseni za pikipiki
ya magurudumu mawili, magurudumu matatu, lazima wazingatie vituo vyao ambavyo wanapewa au wanaonyesha wanapomba leseni kwamba nitakuwa na park sehemu fulani. Na zaidi ya hapo, sasa hivi sababu ya teknolojia, kuna huduma zingine ambazo zimetokeza za ziada kwenye eneo hili, huduma za usafiri wa mtandao. Kwa zile ambazo zinahusika na huduma hizo, Pikipiki iwe ni bajaji, wao hawahitaji kuwa na vituo mahususi. Lakini bado kutokuwa na vituo hawatakiwi kuingilia huduma zingine za usafiri tulionao sasa hivi, hasa usafiri wa daladala. Wao watakuwa mtu kwenye chombo chako, utaitwa na abiria, atamfuata huko aliko, atampeleka anakokwenda. Hivyo wataenda kuwa mtu wa kuitwa kila ninapokuwa na uhitaji wa usafiri. Lakini bado tunaenda kusisitiza kwamba wote hawa ambao wa vituoni na wale ambao wana mtandaoni hawatakiwi kuingilia kwenye huduma hizi za kawaida ambazo tunazo, hasa za usafiri wa daladala. Kufanya hivyo, mhusika atakuwa amevunja kanuni na hatua zitachukuliwa kwa mujibu wa sheria. Sasa mamlaka, tunatoa wito kwa wamiliki wa vyombo hivi, wa pikipiki za magurudumu mawili, magurudumu matatu, madereva wao au madereva wa vyombo hivi, kwamba wanatakiwa wafanye kazi zao, watekeleze majukumu yao kwa kuzingatia sheria za nchi. Hapa anachomaanisha ni sheria za mamlaka, kwa maana ya LATRA, pamoja na sheria ya usalama barabarani. Wasiingize chombo barabarani kama hakina bima. Dereva asithubutu hata kidogo kuingia barabarani kama hana leseni ya kuendeshea. Lakini zaidi hapo, wahakikishe kwamba hizo pikipiki za magurudumu mawili na matatu zinapoingia barabarani ziwe ni nzima, kwa maana ya ule uimara wake, kuanzia mataili, taa, mifumo ya breki, hata bodi kwa jumla. Mbapo kama kiingia barabarani, itakuwa sio hatarishi kwa watumiaji wengine wa barabara, hata wale abiria ambao watakuwa wako ndani ya chombo husika. Na sisi mamlaka tuna utaratibu wa kufanya kaguzi za mara kwa mara, na tunaangalia yote hayo katika ujumla wake. Kwa wale wote ambao watabainika kwamba wanakiuka sheria, basi hatua zitachukuliwa. Na singependa tufike huko, ndio maana tunakaa, tunaelimishana, tunakumbushana, ila kila mtu kwa nafasi yake atimize wajibu wake. Hali kadhalika hawa watoa huduma, na sasa tuseme madereva, kwa sababu hii ni biashara, watu wanalipa pesa zao, wanatakiwa wapate huduma ambayo ni bora, na ni mbali na kufikishwa pale wanakokwenda, lakini pia watakiwa wafurahie zile huduma ambazo wanazipata. Kwa hiyo jambo kuwa unasisitiza hapa pia ni swala huduma bora kwa mteja, ikiwepo swala zima la lugha ambayo inatumika kuongea na mteja, asinyanyasike akiwa ndani ya chombo, iwe ni awe ndani, kabla, hata baada ya anaposhuka. Lakini pili, hata mazingira ya chombo chenyewe ndani, kwa ndani, kama pikipiki za magurudumu matatu ambapo mtu anaingia ndani kabisa, lakini kuna usafi, kwa maana ya usafi wa jumla, mpaka harufu, siku na harufu ya kumkacha mtu. Na madereva wenyewe, hata mavazi yao nao takiwa wawe na nadhifu kwa kiasi cha kutosha, kiasi kwamba wasiwe kero kwa abiria ambaye ametafuta pesa yake, analipia huduma, alafu baadaye huduma inakuwa ni kero kwake. Kwa yote hayo, natakiwa hawa wadau wetu, kwa maana wasafirishaji ambao ni wamiliki, madereva, wazingatie, kwa sababu hii ni biashara, na sisi tungependa biashara ifanyike katika utaratibu ambao unakubalika, ambao sio kero kwa wananchi, ili kila mtu anapofurahia hizo huduma ajue kwamba ametoa pesa yake, anafurahia kile ambacho amelipia. Mtazamaji, hama kwa hakika tumemwelewa vizuri mkurugenzi udhibiti usafirishaji wa barabara, na hapa ni baadhi ya madereva wa pikipiki za magurudumu mawili na matatu, yani bajaji, wakielezea faida wanazozipata kwa kuwa na leseni hii ya LATRA katika vyombo vyao vya usafiri. Mimi kama bodaboda, mimi naona inanisaidia sana, maana sehemu yoyote niko huru, sehemu ya mjini
posta wapi sumbulini na askari aina yoyote. Yaani nitakapo paki mimi kiulizo hata na afande namwambia mimi nimekamilika kama hapo unavyoiona hapo sasa. Yeah, ni hivyo eh. Inanisaidia sana kwa sababu napata hela mjini kutokana na boda boda yangu. Hivyo. Wakiwa wana wajiandae tu na vieti vya trafiki 31. Maana siku zote ukiwa nayo hiyo hapo uandikiwe hata 15,000 hata 30 uandikiwe. Sehemu yote ni uko huru. Hivyo eh. Eh. Nafahamu faida nyingi sana sticker LATRA. Faida moja wapo ni kujiamini unapoenda mahali popote. Na LATRA inaweza kukusaidia ikitokea labda mmetofautiana na abiria wako kumpeleka mahali popote pale kwenye sehemu za kisheria. Vile vile nachangia kodi ya nchi yangu kama mwananchi wa Tanzania. Na faida nyinginezo nyingi ambazo nafahamu za kuhusu LATRA. Kwenye biashara zetu huwezi kujua mtu anayempakia. Kwa hiyo bajaji yako ikiwa imekamilika uwezo kukopa kumpakia mtu yote ule na kwenda mahali popote pale. Hata kama nakupeleka mahali sawa sehemu ambayo unajua labda naweza nikakamatwa, uwezo kumuogopa. Kwa hiyo inasaidia vitu vingi. Natoa ushauri kwa madereva wenzangu waone umuhimu wa sticker ya LATRA na walipie kwa wakati. Kwa sababu ina msaada mkubwa sana kwa sisi madereva. Na kwa matajiri vile vile, maana kuna matajiri ambao sio waelewa. Anajua bajaji kisha kuwa na bima unaweza kufanya kazi, lakini kisha kuwa hauna sticker ya LATRA ni usumbufu barabarani. Kwa kuna matajiri vile vile wakishauriwa na madereva wakate LATRA wakate kwa wakati. Mimi kwa faida yangu ninayopata katika bajaji hii kwa ukitumia sticker LATRA najiamini popote pale ninapoenda ambapo sipati usumbufu wowote ule. Kwamba hata kama askari amenisimamisha barabarani cha kwanza naangalia kwanza kukagua, je, una sticker bima? Ndio. Sticker LATRA? Namwambia ndio. Endapo anakuambia bwana una sticker LATRA, chakwaza naangalia kwanza kukagua, je, ni LATRA yenyewe? Kwa sababu kuna wengine wanaweka LATRA ambayo si yenyewe, anaweka ambazo LATRA ambazo ni zipo ambazo zinatoka feki. Lakini kwa sababu ni mimi mwenyewe ni mmiliki, nakubaliana mwenyewe kwamba naenda ofisini kwao naenda kuchukua hiyo kibali cha LATRA, ndipo ambacho ninajua kwamba hii nikishaweka kwenye bajaji yangu najua kwamba na uaminifu kabisa popote pale endapo ambapo najua kwamba popote pale namwambia na, yani popote mwenye natembea najua kwamba natembea kwa kujiamini kwamba sipati usumbufu wowote ule. Majina naitwa Maiko Andi, mkazi wa Dar es Salaam, ni dereva bodaboda katika kijiwe cha Mwenge. Faida za LATRA nazozijua mimi, kwanza imetusaidia, inasaidia sana. Kwa sababu gani? Kipindi cha mwanzo tulikuwa tunafanya kazi kienyeji sana. Sawa, hatutambuliki, unaweza ukaenda sehemu wote tunakana mwizi huyu nani? Serikali haitujui, maana sasa hapa unaruhusiwa kupaki, hapa usiwe kupaki. Lakini baada ya kwenda kukata hizi LATRA kwa ajili ya kusafirisha abiria, unakuwa unatambulika. Kwanza ukifika pale, vituo vyote husika viko kwenye rekodi. Kwa hiyo ukienda kujitambulisha, mimi ni bodaboda na paki Mwenge ITV au mimi ni bodaboda na paki Mwenge sehemu fulani, unakuwa unatambulika. Sawa? Cha kwanza. Na pili pia inakuwa inaleta heshima hata katika kazi. Sababu katika kazi lazima kuwe una kazi ulipe kodi. Sawa? Uone yaani ukishalipa kodi ulipe kodi uone faida ya kazi. Abiria anakuwa wanakutambua. Kwa tofauti na zamani yani kwa tunafanya kienyeji. Kwa hiyo unaona ndio faida yake. Katika taratibu za kupata leseni hii ya LATRA kwa pikipiki za matairi mawili na zile za matairi matatu zijulikanazo kama bajaji, kuna kanuni zinabidi zifuatwe. Hawa ni baadhi ya wamiliki na madereva wa vyombo hivyo, wanaeleza jinsi wanavyozifahamu kanuni hizo. Mimi nachofahamu upate leseni ya LATRA kuna vitu unatakiwa kuwa navyo, ila mimi kimoja labda ningeweza kusema uviwili unatakiwa kuwa nacho. Kwanza uwe na leseni ya udereva kama dereva. Pili, unatakiwa uwe na kopi ya kadi ya iko chombo na kopi ya bima. Kwa hiyo unaweza ukapata hiyo leseni ya LATRA na ukafanya kazi zako bila shida yoyote. Hivyo ni baadhi ya katika vitu ambavyo unatakiwa kuwa navyo ambavyo mimi navifahamu. Ni kitu ambacho mimi kinanifanya nakuwa huru katika kazi zangu. Naweza kwenda sehemu yoyote bila bugza yoyote. Ningependa kutoa ushauri kwa madereva wenzangu na wale wamiliki ambao wanaendesha bajaji na pikipiki kwamba LATRA ni chombo ambacho kinatusimamia sisi katika shughuli zetu. Kwa hiyo ni vizuri ukakipata hiki leseni ikakufanya ukafanya shughuli zako bila shida yoyote.
na sio gharama labda kubwa useme utaishindwa, ni gharama ya kawaida kabisa. Sasa ili kupata kibali cha kupaki wapi lazima ufanye taratibu za LATRA. LATRA wanatusaidia sisi kujua hapa ndipo mahali salama pa kupaki, ambako hata unapopaki ni rahisi kufikiwa na wateja. Tunatakiwa tufanye utaratibu ambao kila mtu anajua anapaki wapi na mazingira yapi sahihi na salama ya kupaki chombo chako. Hii LATRA wametusaidia sana, maana kwanza tunapokuwa tunapaki maeneo kama hapa stendi ya Mbezi ni rahisi kuwapata wateja. Wateja wanajua tukifika stendi pale tunaweza kupata bajaji ambayo itanipeleka sehemu nataka kwenda. Na hii pia inasaidia kwa mteja anapokuja kufuatilia bajaji, kama atakuwa amesahau mzigo wake, kitu kama simu, begi na nini, anajua nikienda pale stendi ndipo nilipopata bajaji ya shughuli zangu. Kwa hiyo anarudi pale pale anakukuta, na akikuulizia ndiweze kufahamika, maana wewe kwenye utaratibu wa LATRA wanakujua. Kwa hiyo inakuwa rahisi wewe kufanya mawasiliano na yule ambaye amepoteza chombo chake. Kwa hiyo inatusaidia sana. Tunashukuru LATRA kwa utaratibu huu ambao unatuwezesha kuendelea kusogeza maisha yetu kibiashara. Nataka kuzungumzia kuhusu swala la LATRA ambapo zamani ilikuwa inatambulika kama Sumatra. Wakati naenda kuchukua hicho kibali cha LATRA lazima niwe na nihakikishe mali ninapopaki pana usalama. Nihakikishe chombo ninachokiendesha sio bodi chakavu, kiko safi, ni mwenye niwe msafi wakati naendesha, alafu pia nitambulike mali ninapopaki. Lakini pia nataka nizungumzie masuala mengine. Kwa mfano kama ningekuwa naendesha bajaji na ni pikipiki, mimi kama mimi pikipiki lazima niwe na helmet mbili ndio niweze kuwa niko sawa pamoja na niko sambamba na sheria jinsi inavyosema, alafu niwe makini kwa ajili ya kuangalia usalama wa abiria pamoja na mimi. Mimi naomba niwashauri madereva wangu, helmet sio kwa ajili ya askari, ni kwa ajili ya sisi madereva, kwa ajili ya kujikinga, kwa ajili ya usalama wetu sisi pamoja na abiria. Kuhusu issue ya LATRA ambayo zamani tulikuwa tunaitumia kama Sumatra, kwa upande mwingine imekuwa kidogo inatusaidia kiasi kwamba tunafuata zile taratibu ambazo zimeainishwa kwenye ile sehemu, na katika makosa tuseme madogo madogo ambayo tunakumbana nayo ni ya kawaida ya kibinadamu, kiasi kwamba hata askari wenyewe kidogo wamekuwa wanatuelewa vizuri kutokana na ile zile taratibu ambazo tunazifuata za LATRA, kiasi kwamba hata anapokusimamisha anapokuja kwenye chombo, anapokuwa anakagua chikute kile kibali kidogo anakuwa hana hofu na wewe, tofauti na ukiwa kuna kabisa. Kiasi kwamba inapotokea labda hata unapoona ajali zinatokea na kutokea labda dereva kamuona traffic afu anakuwa hajakamilika, kwa hiyo anakuwa na zile panic fulani, anaanza kukimbia, mwisho wa siku nakuta anasababisha ajali hapa na pale. Ila kwa uzuri zaidi nichukua naomba kwa wenzangu wote ambao wanaendesha hivi vyombo na wamiliki, wanapokuwa wanamiliki hivi vyombo basi wawe na fuatilia taratibu ambazo zipo na kutii sheria ambazo zimeidhinishwa kama za nchi pasipo kukiuka sharti la aina yoyote ambayo limewekwa. Kazi yangu ndio bodaboda na parking stand mpya. Kazi yangu na safisha abiria kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Ninafuata masharti ya kazi yangu, manake LATRA nina elementi mbili. Ninafuata kanuni. Ninashauri vijana wenzangu, kwa sababu utaona hii kazi nao ni kazi, ni kwamba inasaidia nipate kipato cha kulisha familia yangu, pia kusaidia wazazi wangu, ndugu na jamaa na marafiki. Kwa hiyo ningeshauri kwamba hata bodaboda wangu au vijana wenzangu waweze kufuata kanuni na sheria za kazi hapa, kuwa na elementi mbili, kuwa na leseni, kuwa na vibali vyote. Hii inasaidia kwenda mahali popote, ila ni mjini bila kumuongoa mtu aina yote raia yote. Inanisaidia kuwa na ujasiri wa kuweza kufanya kazi, fanya vitu vyangu kwa ufasaha. Hii pikipiki sio kwangu, ni pikipiki ya mkataba, lakini ninafanya kwa uhalisia, kwa juhudi zote na kufuata sheria na kanuni, ili sasa niweze kutimiza matakwa na kuweza kuendeleza ajira yangu. Na hapa tumefika mwisho wa kipindi chetu cha usafiri na maendeleo kinacholetwa kwenu na LATRA. Usikose kipindi kingine kama hiki siku na saa kama ya leo. Kwaherini. Irene, mbona kama una haraka?
Suna safari cash, umeshakata ticket. He, uje kusikia kuhusu tiketi mtandao. Sasa, hauhitaji kwenda kituo cha mabasi kukata tiketi ya usafiri wa mabasi. Tumia tiketi mtandao kupata tiketi ya basi upendalo kiganjani mwako. Ingia Play Store katika simu janja, pakua app ya tiketi mtandao, chagua lugha, andika kituo unachoanza safari, andika kituo unachoenda, chagua tarehe ya safari, chagua basi katika orodha ya mabasi, jaza taarifa husika, fanya malipo ya tiketi na ingiza namba ya malipo kwa mitandao ya simu namba 009009. Imetolewa na Mamlaka ya Udhibiti wa Usafiri Ardhini, LATRA.